In just 2 months, we have doubled the amount of money that we are saving as a country. In just 2 months. And I want to promise you ya kwamba tutajenga hazina kubwa. Ili badala ya sisi kukopa pesa ya kutoka marafiki wengine, kutoka nchi zingine, tutakuwa tunafanya vile wao wanafanya. Wanakopa pesa ya watu wa nchi yao na wanawalipa ile riba ama interest ambayo sisi tunalipa wale ambao wametukopesha pesa. That is the country we want to build. Waswahili wanatueleza akiba haiozi. That is a very profound statement. And that is the culture of saving we want to build as a country. Leo, we are only 8% of our GDP in terms of saving. Other countries are 40%, 50%, China is 55%. We need to travel that journey as Kenyans so that we can have a firm foundation for our economy. Na nimefurahi ya kwamba wa Kenya wameitika na tunatembea hiyo safari pamoja. Sitake kusema sana. Mimi nimefurahi kwamba nimefika hapa katika kanisa hili lenu. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba matatizo ambayo tumekuwa nayo. Tumekuwa na mambo ya unga. Tunataka kupunguza gharama ya unga. Tulikuta unga ikiwa 230. Tumesukuma imefika 170. Kuanzia wiki hii ndio hiyo mumeona different supermarkets, Quickmart, sijui Naivas, saa hizi wako na unga ya 158, 159, 155. Tunasukuma namna hiyo. Mutaona tofauti wiki ijayo. Namna hiyo ikiendelea. Nia yetu ni kuhakikisha kwamba hiyo unga inafika hapo 140, 130 tukielekea chini. Na tunafanya hivyo kwa kuagiza chakula kwa sasa, lakini vile kiongozi wa kanisa alisema sote tumerudi shambani. Na mimi nataka niwashukuru watu wa Quakers kwa sababu nasikia vile mmetupatia habari mnalima ekari 1000 na mmekubali ama mmekuwa washahidi kwamba ile mbolea tuliwaambia wa Kenya tutapunguza kutoka 7000 mpaka 3500 hata na nyinyi mmepata. Na wa Kenya wengine 2 million wamepata hiyo mbolea.